yoko Ripoti ya moda nino yoyama Nere okinyete mwisho Konani wahoteka Beredhuza wako kona durimu yoko Gai na kene paga Kabireri ya wira wake Kukodoga tekio nekiwe inya Ripoti ya moda nino Noyo ripoti ya ma Kiungode kukia mwisho mewewe na kio Ripoti yao Mako iga dogi ono Tigeti hani ni okwe Daina kene ukaganyi tete onio Nayo Ripoti ya mwadhani Nayo ripoti ya ma Kiungoge kukia mwisho mewewe na kio Mwadunga kukwe Kukoro Kana utemwe hoktodo Ripoti ya mwadhani Noyo ya ma Korea, omeno na wigato wage wikaro Doka ego kukoro, etere la mwadhani Kiugoge kukia mwisho niwewe na kio Nayo, ripoti ya mwadhani Nayo, ripoti ya ma Kiugoge kukia mwisho niwewe na kio Mwadunga kundu ya kukoro Kana utemwe hokodo Ripoti ya mwadhani noyo ya ma Sabia, oreo tarembo fago Gaiaga kwa bararia magasho noka Ripoti ya mwadhani